Mimi nakwambia eh? Asienda hivyo. Utakutana naye huko utagongwa. Hapana. Unajua msina kwa after revenge. Eh? Ako after revenge. Sima chapa, atatosheka na viboko na muendea. Alafu na mpetu dakata, acha ni muangalia, ni kama mezunguka hivyo. Haya. Acha ni muangalia. Ni acha ni baki na ondili. Eh. Yerata, unataka kusema wapi uoni ondili? Sisi uoni. Haumuoni? Eh. Kai. Kwenye peke yangu unamuona, si ndio huyo? Ah, mimi sioni kama. Eh, ondili shukrani sana. Eh, umenisaidia mzee. Umenisaidia, singeweza. Huyu mama amekuwa kitusumbua. Ametusumbua, anataka title deed, mimi sijui, mimi mwenyewe sijui penye title deed iko. Mara anataka revenge. Ndugu yake mwenyewe alisema sijui achana na mambo na revenge. Yeye amekuja hapa ku settle family yake. But yeye still hataki. Hiyo eh? Joi. Achapo kabisa. Kai, CHISAKA. Mimi. Kuna penye unaenda? Sina sasa nimekuambia lazima nimlete. Hakuna penye unaenda. Achapo kabisa. Achape nani? Hakuna penye unaenda. Naenda mali. Hakuna penye unaenda. Songa rudi huko. Hakuna penye unaenda. CHISAKA na baba mzito hapo hizi nizuie. Unabeba huyu? Sasa alikuwa anakimbia anaenda wapi? Anakimbia akienda wapi? Anarudi viboko. Haujue nini kwanza? Haujue anaweza kufanya kitu mbaya. Nini? Mbona si follow instruction ya ndugu yako? Si follow instructions. Fuata ujinga. Si fuata ujinga. Kama ni wewe aliwapi? Aliwapi. Ni yeye anataka tuachane roho safi. Tutakuwa tunaona nini hapo mkishafanya fanya kenye nataka. Mimi nimeenda nimeondokea. Mtakuwa mnanionea wapi? Labda kwa view sasa. Kama wewe ndio unajua ndugu yako. Lazima na tu hadi mtu akufe kabla siku zake hazijafika. Wewe hakuna kitu. Ah, wewe hakuna kitu. Tuambie hapa. Ndio tu venye mmeni huu, hata sitaki waona. Sasa kama tu ondoke hata muende, kila mtu ashike njia. Sitaki waona mimi, mmeni bo. Kama nitafute kamba rafu. Kamba ni nani? Itafunga wewe hiyo kamba. Ona CHISAKA. Wewe wacha tu aende. Sasa unamwachilia. Mambo na title deed. Tunamwachilia. Sasa mimi nikaenda huyu nikifanya nini na huyu? Sawa. Nikifanya nini? Usiniambie ati nimlete. Mimi sijakwambia umlete. Sijakwambia umlete. Sawa. Kitabu yenye amepewa. Sasa nikae huko juu. Akileta upuzi tena ingine unapewa. Sasa kwa nini mlikuwa mnaniambia? Alafu nataka aende. Ona, hataki kukuua. Sisi familia yetu sio ya uuaji. Ya uuaji, nishawazoea nyinyi wa uuaji. Wewe ndio uliua wapi? Hii greediness yako. Hii greediness yako ni kama wewe ndio uliua bro wako. Kwani mimi ni wa kwanza kuuliwa? Umeua wangapi kwanza? Na ni kama ulimuua ndio tupe shamba. Bahati mbaya. Nipigeni tumu ni uu. Bahati mbaya hautaipata. Bahati mbaya, bahati mzuri. Nyi ni wauaji, nyi wenyewe ni wauaji. Sasa mlikuwa mmenipangia tu nje ama mniue leo. Ni madeni tu. Ngoja nini? Tuondoke. Hii ni hata mimi nafuata tu nifungie kwa msitu tutandike mpaka pige nani. Waache hii mchezo. Ondili fanya ile kitu ondili. Mimi nasikia huyu akichapo. Huyu anafuata uachapo. Wewe unaweza kuja uchapo. Kuna kuchapwa ni raia. Wewe lazima uchapwe. Sikia oh. Piga. Eh, mpaka toa naona ametoa viatu. Bado sasa nguo. Chukua hizo viatu bebe. Nani abebe viatu za wachawi? Chapa. Bebe hizo viatu. Tutachoma hizi viatu. Ondili mimi ndio nitakus. Eh, nini fanya nini? Chapa. Bona hivi. Alafu bona Runa menda. Ondili ndako hapa. Chapa. Chapa.
Chisaka ungeushuka pia tumsaidie ondili. Piga, piga. Chapa. Chapa. Piga. Chapa kabisa. Chapa kabisa. Chapa kabisa. Piga. Chapa kabisa. Akuwe mdazini. Chapa. Mtaka upiga pressure. Piga. Vunja hadi miguu. Piga pressure. Vunja. Hizo miguu zitavunja sasa. Nikisema hizo miguu lazima tuvunje. Hizi miguu hizi. Hizi miguu. Piga. Piga. Chapa. Raf, raf. Saka. Sasa rafu wewe ni nini? Achana na yeye. Sasa unamwachilia. Nilikwambia usimame hapa. Sasa unaona ameenda. Sasa mimi naacha ondili. Wewe ndio wewe ndio unaritoroka unaenda huko hivyo mimi. Achana huyo msichana hizi karukuja tena. Kesha hizo viatu hapo. Unataka kuvaa? Eh? Tunaenda nazo. Unaenda nazo wapi? Kesha hizo viatu. Sika chukue. Mimi sichukui hizo viatu. Rafa umefanya makosa. Mimi sio unamwachilia. Nilikwambia usimame hapa. Asiende. Mimi nisimame hapa na huko huko. Sasa unaona amekimbia ameenda. Nani namleta? Eh, nimembeba. Toka huko. Nikamleta mpaka hapa. Ndio umemwachilia mimi. Sawa, enda mbebe tena. Uone hivyo. Sasa nitampata wapi? Kwa sababu kurudi shida yako. Nitampata wapi? Nitampata wapi? Zimeshaenda. Wewe shida hiyo shida. Alafu sasa tena atarudi na nguvu. Aseme mbona mlinichapa? Hmm? Sasa niambie nitampata. Ona, ona turudi tu hivi. Turudi tuongee na ondili atuambie vile nafaa kufanywa. Sasa shida ni unaongea na mtu mwenye haonekani bado. Mimi namuona. Mimi namuona mimi mwenyewe namuona. Sasa kama unamuona basi unipe basi macho yako moja hata mimi nimuone naye. Ama basi mimi mpige picha. Pige basi piga yeye picha tu. Siwezi mpige picha. Siwezi fanya hizo vitu kama janiambia. Bila ruhusa yake siwezi fanya hizo. Kwani ondili ni nani? Ni ondili ama ni orondo? Ondili. Eh, hey, sasa huyo ni nani tena sasa? Huyu mzee ana huyu. Oh, nishajua. Ndugu ya Orondo. Ah, wewe ndugu ya Orondo. Kama unasema nani? Achana nayo. Hiyo ishi imeisha. Mimi nataka tu niachane nimalizane na ondili. Nende kwa nyumba. Nimalizana naye. Nimalizana naye. Unasikia? Sasa juu uliacha huyo msana anaenda. Ah. Wewe malizana naye basi. Malizana naye juu wewe unaongea na mtu hata haonekani. Mimi najua sisi. Najua Orondo. Ndili sijui ni nani. Ni sawa. Haina ja umjue. Wacha mimi nimalizane na ondili wewe. Mimi niende. Ama tangulia tu. Wewe hizi za wenyewe buda, hizi za wenyewe. Hizi ni ule msichana mchawi bwana. Na ndo naenda nazo. Nisisake Orondo na huyu msichana umjui kama ni mchawi ama si mchawi. Huyu ni vita nataka. Atakuja ku revenge. Bana kwazi naweza. Hizi naenda nazo. Hizi naenda nazo. Sasa hizi zako utaki zako nataka kuchukua za wewe. Naenda nazo zote. Mimi naenda nazo. Ndio zimekatika lakini naenda nazo. Mistaki inafanana na ile nguo yangu ile ilikuwa inanuka ile. Ilikuwa inanuka mafi sana. Ile nguo yangu ile. Hizi naenda nazo. Unaona Orondo ondili na point. Kwa? Ondili na point ndio huyu. Ana ku point. Acha nazo. Unaenda Chisaka unaenda wapi bwana? Sana ni point hapo. Ana ku point hivi. Hizi viatu buda acha nazo utachapwa. Hapa pana. Huyu msana amenizoea pana. Si hata amenizoea, ametuzoea. Sasa okay, ngoja. Utaki kusikiza chenye ondili anakuambia. Lakini sawa. Ondili anakuona, anakuambia okay, wachana nazo. Fanya hivi. Sitazichukua. Tumpelekee. Mpelekee nani? Huyu msana Christian. Kwani unapenda Sunona? Sasa nakupoint. Alafu wewe ndo unanipoint. Kai. Sasa yeye ndo ananipoint ama wewe ndo unanipoint? Ako wapi? Nani ananipoint? Sio wewe unanipoint hivi. Fanya hivi, mwambie. So, okay. Unataka tu fimbo. Okay, fanya hivi. Unataka tu kiboko. Fanya hivi. Unataka tu kiboko. Sikiza. Sisi kiboko. Sasa mimi nachapa mimi nimefanya. Nifanye hivi, mwambie sivai, lakini nataka nimpeleke. Unaona? mimi ukichapa shida yako. Ah, rafu. Rafu bwana acha kunichapa bwana. Sasa nini bana wewe? Mimi mkuchapia wapi? Nakwambia ondili yako hapa. Sasa nisipeleke viatu. Utachapa. Piga yeye. Rafu sasa sinisipeleke viatu. Nampelekea tu viatu. Si mbaya. Yaani uwezi achilia viatu? Uwezi achilia? Rafu si mbaya. Nampelekea. Si mimi unaniambia. Nampelekea tu. Si mimi unaniambia. Unaona unachapa bure. Rafu sasa mimi nimefanya nini? Nimekosa nini? Wewe mwenyewe umeona ule msichana anapiga. Mimi si mchawi Rafu. Mimi si mchawi. Sasa mnanichapia nini? Wachana hizi vitu. Si mbaya. Nampelekea. Mimi sipeleki kwako. Kokota. Nichape tu. Saka achana hizi vitu.
Arafu mimi nampelekea. Weka hizo viatu hapa chini. Eh? Weka hizo viatu hapa chini. Arafu mimi acha nimpelekee tu. Acha tu nimpelekee. Poni demo wako. Umempenda? Pana sini sister ya baba nini sini sister ya baba hili. Utapiga tu bure. Unaumiza tu bure. No. Basi wewe chukua. Yaani lazima utupigwe ndio usikize maneno. Arafu umeacha vitu zake. Si tumpelekee tu tafadhali. Kitu gani? Si mimi ni wewe unajifanya mzuri, unaona msichana vile anakuja hapa kuniara sana, anataka title deed, mara anataka revenge. Hapana, sio kujifanya mzuri. Hizi vitu zisibaki hapa. Ili tuende tutupe huko kwa mlango yake. Unajua kwake kama okay I now naipata. Unajua kwa hivyo unajua kwa kuna wewe msichana sijui kwake. Unajua kwa kuna wewe. Napelekea Orondo. Hapana, umesema vizuri, unazipeleka kwa mlango yake. Kwa hivyo unajua sasa siko na mnajuana? Simjui mimi. Sasa mimi naezaje mjua? Mbona wasi na insisi upeleke hizi? Mimi naezaje mjua? Ni mambo ya kunichapa chapa tu kila saa. Mimi sija kuchapa. Simuzea. Ni wewe na director. Na bana na kupoint. Sina ni point. Si wewe ndo unanipoint. Alafu bana na kupoint. Acha kunipoint bana, acha kunipoint. Ah. Wewe unanipoint alafu unasema na point hiyo. Sakae. Kelele achana na. Sasa unanipoint na nimeacha hapo chini. Kwa mtulivu, maybe one day utakuja kumuona ondili. One day. Wacha kujifanya hivi. Nyorondo. Nyorondo bwana anachapa. Ati juu sister yake nimebeba sister yake. Ule na ronda kichapana jana. Ulisikia akisema ati nini anakasirishwa. Na kama Nyorondo mbona achape sister yake? Bwana nini wanaulizana na sister yake? Huyo si Nyorondo, ni ondili ndo anakuchapa na ndo amechapa huyo msichana. Nafuata wewe ni kama unavuta tu bangi. Ni kama umechanganyikiwa. Basi ni kama wewe msichana amekoroga kichwa. Jana tulikuwa na nani? Si tulikuwa na Rondo. Eh? Shida yako ni gani? Ni wewe ndio umechanganyikiwa rafu. Na situlie upangwe na ondili. Sasa napangwa na mtu simuone. Unaona? Nini? Anakwambia iko wapi? Jack nini? Nguo. Singo ndio hii. Mimi sijachukua nguo gani? Iko wapi nguo? Iko wapi nguo? Iko wapi nguo? Anaanza kuwa na maanisha. Mimi niko na nguo. Mimi siko uchi. Ama kuna mtu nilimnyang'anya nguo? Mimi sijanyang'anya. Mwambie sijanyang'anya mtu nguo. Tumwambie. Rafa pia wewe. Nakwambianga bwana. Ah, ninajua. Mnakumbuka nguo yenye ulipewa na uliambiwa usitoe. Sasa hizo. Ile nguo ile top uliambiwa usitoe na mtume Aziz. Vae one week. Ukatoa before. Na nilikuwa nataka nikuulize hiyo kitu. Ni Aziz na nauliza mani Orondo. Ondili ndo nauliza. Ondili ametumwa na mtume Aziz. Bro. Oh, ni muende ni yake. Ama unauliza mbona ulitoa? Sasa ni swali gani rafu? Rafu unaweza ile nguo ilikuwa inazunguka. Nataka kuchapote na ingine. Sasa rafu ni instruction siwezi follow. Sikiza rafu nikwambie, hiyo nguo yenyewe ilikuwa inanuka wallahi. Chafu. Hata before your 1 week. Mmoja nimekaa na nguo for tuseme 3 weeks ago. Sijui ni 3 weeks, sijui ni nimekaa na hizo nguo sana. Hiyo nguo sana. Tunataka niongeze tena 1 week ingine. Hiyo nguo ilikuwa chafu. Hadi ilikuwa imeanza kuniletea mgonjwa ya huku ya skin. Juu chafu inanuka, mafi. Eh? Sasa naona mpaka hizo mafi jasho inanuka. Mafi plus jasho ni kitu kingine mbaya sana. Kwanza kidogo kidogo inaanza kunuka makojo. Mwambie pole. Sitavaa nguo lakini. Uwezi vaa. Nitaosha, acha nitaosha basi alafu nivae. Lakini sasa hii ni chafu, hata sijui penye iko. Ulipo instructions of vaa nguo lakini umeipuuza. Hata jana nilikuwa nataka nikuulize. Lakini ni nikalenga hiyo story. Alafu unaweza vaa nguo 1 week. Hapana, nikiambiwa 2 weeks. Ngoja nikiambiwa. Unaona nauliza? Mwambie iko kwa nyumba. Na nyumba ni mbali, uko siendi sasa, uko ni pale. Huendi. Unasema hivyo mbele yangu. Ngoja acha kulenga story. Unasema hivyo mbele ondili tu huendi. Ondili yuko. Ni Orondo. Aziz ndiye aliniambia ni story. Si Orondo unaweza muona? Kama ni Orondo mbona ondili mbona usimuone basi kama ni Orondo. Huyu ni ondili. Ama amechukua amevaa nguo za Aziz. Za Orondo. Kaka, lakini nafuta tu nikwambie ukweli. Hakuna vile unaweza vaa nguo 1 week.
Hiyo nguo inanuka. Hata saini. Maji hakuna. Uliona maji? Nairobi kuna maji. Pale kwangu uliona maji? Si hakuna. Kwangu kuna maji. Twende basi nichukue nifue kwako. Uliambiwa kuna reason why uliambiwa hiyo nguo stoe. Uliambiwa usitoe nguo jia wale wachawi. Ukitoa watarudi. Sasa wao wamefanya mistake. Sasa, okay. Huko na ule mchaga kikurushia ile ni ya black ikajivaa kwako, nilipotoka ikatoka na hiyo nguo. Azizi mwenye ndiye alikuletea hiyo nguo. Akwambia usitoe ukitoa atarudi tena. Sasa kama tunamuamsha. Sasa acha tungoje Azizi basi nimuombe msamaha. Nini sio ndo ndili? Sasa mimi simuoni. Tumuombe. Wapi? Sio ni vizuri ukiomba msamaha mtu mwenye unaona. At least naeleweka. Rafa at least naeleweka. Sasa tunapiga kama magoti. Unaweza piga magoti kumbe unapigia mcha. Hautapiga. Sasa Rafa piga. Basi niambie nipigie wapi? Hautapiga magoti. Nipigie wapi magoti sasa Rafa? Chisaka, unajua shida yako unakuwa mbaya. Sasa Rafa nitapiga. Wewe unapiga magoti hapa. Hola huyu. Sasa ni nikuombe basi acha nikuombe msamaha. Mimi si mimi. Amka. Mimi si yule mimi nani. Sasa Rafu wapi? Hapo tu. Ukifesu. Sasa nataka niombe director msamaha. Ah, director. Si huko. Mimi mbaya na simama pale. Simama hapo. Hapa. Lakini nguo utaenda kuvaa. Simama hapo. Simesimama. Sawa, hapa. Simame hapa. Yeah, sasa si kneel down. Hivo. Sasa uombe msamaha. Ako wapi? Sumewe basi hata nishike nijua ako wapi Rafa. Rafa ako wapi? Niambie. Mimi sasa sijui mtamalizana na ndio. Utavaa hiyo, unajua shida ni moja, ametumwa na mtu mzizi. Utavaa hiyo ngoma utavaa. Nitavaa, mwambie nitavaa Rafa, mwambie nitavaa. Ako wapi nimwambie? Usema tu atasikia. Na hizi ni kali, hata zinashinda za Aziz. Hey. Usema bado utapewa zingine. Raf, mwambie aongee basi nijue penye yako Raf. Mwambie aongee. Ona muona. Mimi namuona, mimi namuona. Hii ni mbaya na utaenda kuvaa, ndio. Bali sasa mimi sijui cause kama ulishaitoa sijui ulitoa lini. Sijui instruction gani tena mzee atasema ufanye. Pesa, naomba msamaha pole. Lakini ushafanya usha break hiyo rule uliambiwa. Sasa basi naenda kuvaa. Nenda kuvaa Rafu mwambie naenda kuvaa. Mwambie naenda kuvaa si nichape tena. Sawa. Sasa leo umeniamulia tu mimi na ule mama tuchape tu Rafu. So umeamua tu wewe na director tu mimi na ule mama tuchape. Hmm? Amesema uamke. Niamke. Kwani Rafu unamuonea wapi? Na hizi. Sasa wewe tunataka kuzichukua. Sio cha nazo hapa. Sasa okay, ondili umenisaidia, umesaidia at least huyo mama ametoka. Nashukuru sana huyo mtumia zizi mwenye amekutuma. Naomba sana hii bado kuna mama wawili, naomba sana ukuje unisaidie sana kuwanyorosha vile umenyorosha huyo mama, na wanyoroshe hadi waniambie ukweli. Nitashukuru. Nataka kujua wazazi wangu, hiyo tu.